amazing how this world was made. I wonder if God is a woman. The gift of life astounds me to this day. I give it up for the woman. She's the constant wind that fills my sail, oh, that woman. With a smile and a star, she'll protect you like a child. That's a woman. She'll put a smile upon her face. Hoti karibu, kwani na wawabe me. Hoti karibu, tuke tato na yue. Hoti karibu, tori kwe. Hoti karibu, hoti karibu. Yeah.
Kuna jambo la kusikanisha familia hizo mbili, mambo ya dawari. Na tunasema kwa wao ya kwamba congratulations na muendelee mbele hivyo. Si watu wengi hujua jambo hili ya kwamba ni vizuri kutoa mahari, ni vizuri kutambua wazazi. Na jambo hili tunajua kwamba ni mtindo wetu ya kwamba tunafikisha vitu kwa familia ya the wife, na ni jambo zuri. Kwa hivyo neno la Mungu linatuongoza ya kwamba ni vizuri kutambua watu wa Mungu.
pahali popote unapoenda, watu wa Mungu, na sio lazima wawe wa dhehebu yako, lakini unapowatambua pahali ambapo Mungu amekuunganisha na watu wa Mungu, kuna yule kiongozi, kuna yule ambaye ni shepherd, unamrecognize, unamtambua, na Mungu atakugawia baraka, kwa sababu huwezi ukajifanyia dhabihu. Kuna wale Mungu anaongoza mambo kama hayo. Usiseme ya kwamba nimejifikisha hapo. Unasema ya kwamba Mungu, kuna watu walitumia ya kwamba wakakuleta katika dunia hii, wakakushughulikia. Na neno la Mungu linaonyesha kwamba kuna baraka zake. Genesis chapter 24 verse 53 inasema, then the servant brought out jewelry of silver, jewelry of gold, and clothing, and gave them to Rebecca. He also gave precious things to her brother and to her mother. Wameshughulika. Na nimepewa. Si kulipa unalipa, lakini unafanya kitu kinaitwa appreciation. Bwana asifiwe. Una appreciate. Nasema ya kwamba I appreciate. Na Mungu analeta baraka, kwa sababu ukitenda jambo kama hilo kwa moyo mzuri, ukitenda jambo hilo kwa bila kunungunika, bila shida, kwa sababu wengine unakuta ya kwamba anaweza kuwa na matatizo, anaweza kuwa na shida kufanya lile, lakini unapolifanya Mungu anakubariki. Amen. Ukiwa unamshughulikia, watoto wako watakushughulikia. Ukiwa unampea, watoto wako watakupea. Ukiwa mchoyo kwa wazazi wako, utakuta ya kwamba hata watoto wako watakuja kuwa wachoyo, kwa sababu dunia hii, kile ambacho unapanda unavuna. Panda mambo mema, usijione ya kwamba wewe unajitosheresha. Hauhitaji wazazi tena. That's what I mean. Kila siku ujisemea hivyo, na kwa moyo wako unasema kwamba nitamshughulikia mzazi. Wa pande zote wale ambao Mungu amekupatia. Na when you honor them, there is a blessing. Amen. Biblia inasema kwamba don't despise your mother when she is old. Wakati huo hajiwezi. Kuna wakati unajua life inakuwa ya kwamba wewe wakati huko unajiweza, unashughulikiwa. Na wakati na yeye hajiwezi, unamshughulikia. Hiyo ndio mpangilio wa Mungu. So Mungu anasema don't despise. Kwa sababu wewe ulishughulikiwa, na wewe sasa is your turn kumshughulikia. Amen. Kwa hiyo tashukuru Mungu kwa sababu ya function hii, we celebrate, na sisi tumefika, mimi na familia yangu, na ili tuwe pamoja. Kwa sababu hata hana other commitment kujuju, lakini tukasema ya kwamba tutafika. Ni marafiki wetu, na tunawapenda. Amen. So God bless you so much. Thank you. So ulikuwa tukue fed spiritually. I hope already we have been fed spiritually na mchungaji wetu. Kwa hivyo sasa nataka tuwapee chakula. Kutoka hapa tunaenda pale kwa ile tent iko pale. Asante kwa mchana mwema ambao umetupea, tunakushukuru. Umetulinda, umetufunika na damu yako takatifu kuanzia asubuhi mpaka wakati huu tumefikia. Tumeona wema wako, tumeona ulinzi wako. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunasema wewe Bwana uko pamoja nasi. We declare this a holy ground where we are going to give acceptable sacrifices unto you, Jehovah God. Na katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Wote tuseme amen. Amen. Hebu inua mkono wako useme amen. Sababu hiyo ni kusema wacha ikuwe namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Wazazi kwanza wa have lunch. Kujeni. Unaingia kiasi. Wa mwana kwa huwa na mwende na mimi. Kwa uende atakosa lunch na Rome somo na lunch. Madije. Haya tuanze tu wapeleke sasa polepole tu. Tunatembea tu polepole tukienda kupata lunch, si ndio? Tunaenda ina style. Haya, twende dije. Tembea tu ina style, usiende tu. Mapenzi. Polepole tu. Mapenzi. Mapenzi. Is
Mafike, I want to direct everyone. Ukiangalia kwa mkono wangu wa kulia upande huu chini hapa kuna ofisi maalum ambazo zimetengwa. Bori, 1 2 3. No, no. Ngoja. Ngoja, sisi tunaenda hivi. Wakamba, twa twa isiwa yako, si ndio? Baheri. Atendo. Atendo watu. Sisi sisi. Wewe. Padra esi walagu Tabola dalo sene Oh, sawa, 1, 2, 3, twende maito Padra, dwa esalo yagu Tabola dalo sene Otanu, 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 otanu Dayo ne doto Jifungia kwa mkono Wewe ujifunge ya, okay, haya Tata na mamu, kila mtu achukue yake, kila mtu achukue haraka haraka tukae event. Unajua tumevaa vitenge hazifanani lakini hii itatufananisha. Sasa hii ni uniform ya kila mmoja. Haraka haraka. Twende haraka haraka kila mtu ajifungie. Hiyo tembo ikimaliza mnaniambia ya. Hakuna mtu anabaki kuja. Tulikuwa tu Kuja upate yako pia. Hiki kapu atujieka hapa ya deko. Hiki nabu inataka pesa kidogo, tuka event. So, kila mtu ingia kwa mfuko wako, ingia kusuni. Ingia kwa mfuko, itaki deko, siya deko hii. Mbaka tuka hivi. Situ, tumehavu kidogo, hee. Tuanza haraka haraka, tatando hiki ya maateli. Tufanya fundraising. Table 2. Uko. Thank you. Apo, apo. 1,000. Thank you so much. Aya. Thank you so much. Tebo ya kitia ngendo hile kupale. Aya, kuja. Aya, thank you so much. God bless you, man. God bless you. I turn the table to haraka haraka. Sasa umejua sequence. Table 2. Umejua sequence sasa. Haya. Twende sasa. Utalijua jiji nini? Haya. Hey. Apo. Watu wa mama stani na wale. Wacha wakeuke kidogo. Haya. Wasema kiuno kina kasi yake kule mabasani, eh? Ukiona zaelea zimeundwa. Kama una kitu sina nane, Sawa kitu. Hapa kuna shosho wa Mombasa lazima tuwezi kukatia ngoma. Shosho wa Mombasa. Maito. Penye tu umesoma tu maito. Aaaaaah. Kato. Uwe. Kato. Iya siya Mombasa kia nani. Na kuambia simu nipige picha na watu nikachukue na mtafadhali. Munipige picha tu wale na watu nikachukue na mtafadhali tafadhali. I request that Unajua Joe amepiga mpaka bling, amepiga mpaka cross. Ubaya wako ni ati hauna public opinion, angalia kila mtu hapo. Si, unajua sasa unatoa picha jamaa. Hakuna public opinion bana. Okay, sawa. Wacha nijisukume kidogo. Inaweza tu imekaribia. Kwa mgongo labda. Kali. Okay, sawa. Dallas. Nataka hivi. Joe, unaona pale hivyo kwa ile entrance ya red carpet. Just go there. And then friends, wale wengine wote, tuende nyuma yao. Nataka laini mbili hapo. Tulete kijana wetu sasa nao official. Tunaongeza na speed kidogo. Yeah. Hey. Ili kujibamba tu, kujibamba tu. Hai. Kanyaga. Kanyaga tuende. Hey!
Sasa nyumba moja mafuta usingangane sasa aya sasa tupige raundi apito huko nyuma kwanza huko nyuma kwanza songa tu nyuma kwanza tunapita hapo nyuma kwanza jo ngangana sikiza kama harufu ndio hiyo ya mafuta sawa sikiza kama kweli hiyo ndio hiyo. Unajua mafuta imepanda bei. Kwa hivyo, haya. Sasa tumefika hapa mbele. Hebu karibia. Unajua naona uko mbali sana na wewe. Hii Kiswahili sijui kama utaijua. Umuulize kweli ni wewe kaioi. Mwanani. Haya, uongee na yeye. Zungumza tu. Karibia. Jo karibia. Karibia jo. Jo nakwambia karibia. Haya. Bado. Ajikaribu utoroke. Ngoja, hata kijana anakusaidia. Ona?
Ona, ni mugani? Baba ni mugani? Mam ni yuko wapi? Ako wapi mam? Ndio mugani? Gai, hata yeye amejichanga. Gai. Ngoja, jo. Jo. Unaangalia bundles? Oh, bundles zako. Oh, bundles. Oh, okay. Okay, sawa. Na height. Hey, ebu karibia, karibia hivi. Unajua ni kuzuri pia ukigusa hivi na mguu, angalia kama hiyo mguu unaisikianga kwako. Gusa hivi na mguu pia, gusa na mguu, gusa na mguu. Kani mwadhani, kio gosu. Benedetta! Benedetta, do you know him? Akwapi? Akwapo? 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 Akwapi? Goja, wachana na dadi. Goja, kitana kusaidie. Ati no, no, no. Sasa si unajua, anajua mam. Wachaneni na mtoto. Wachana na mtoto. Si mtoto anasaidia dadi? Anamwambia dadi nimekuhuru. Angalia vizuri ni huyu. Hey, haya, sasa, chukua. Angalia bambi. Ni mganda. Sijai enda event watu wapigi nduru kama hii. Sijai kwa event watu wapigi gelele kama hii. Wapi shangwe na vigelegele? Ukipiga ngeta Nairobi, hawezi piga nduru? Tapiga nduru. Sawa. Haya, now. Chu. Chu. I'm told mtoto wetu ana viatu. Mtoto wetu ana viatu. Si unaona wewe vile unatembelea juu? Pia mtoto wetu atembelee juu. Su. Benedetta, have this. Which are you, best lady? Best lady? Show me the video. Best lady, come. Charege hiki wa mungu wa wedi, you know. Henda uonge na kamati. Uambe unataka kumulia bibi kiatu. Haya, andubamo sitata. Kujeni. Kujeni hapa. Kuja wazazi waje hapa. Yes. Hey, mume. Nduba, nduba. Ati M-Pesa, haya, tuende kwa M-Pesa, enda kwa application ya M-Pesa. Tuende hata wewe kaka, tuende haraka haraka. Hiyo ni lazima hiyo. Ukaji alamu kwete kashi, uka mwitu. Kuja, kuja, uka sisa. Brothers and sisters wa Bendeta na cousins na uncles na aunts, wote waje. Now, how are you on that? God is good. And all the time. For every family, was as one. My brothers, sisters, and my precious son. Like, for all of you, I'm going to go to the hotel. I'm going to go to the hotel. I'm going to go to the hotel. I'm afraid you're going. So far, so good. To make a new. Na tunatungeomba because kesho kutwa hakuna kazi, so godoro ziko, tent ziko, watu watalala, tuendelee na sherehe. Asanteni sana.
wacha nipatie bibi yangu naye aseme machache, alafu tuanze hivi kidogo. Mimi ndio mzee mwenye boma. Nao watu wote ni huku, sio hapa. So huyu ndio bibi yangu na ndio mama Benedetta. Anaitwa Catherine Tabitha. Nikitoka kwake huyu ndio twin sister wa Benedetta. Anaitwa Anne. Huyu ndio yule anafuata. Anaitwa Anthony. Okay. Kuna mwingine hapo. Yule anafuata huyu anaitwa Margaret. Kuna Martin. Wanafuatana kwa vile mnaona. Yake bado hajapata, anaitwa Kimeu. Hiyo nyingine itakuja baadaye. Sasa hao ndio familia yangu. Wacha kadumu inaanza na mzee. Huyu ni baba yetu. Anaitwa John Ngumbi. Na huyu ndio mama yetu. Anaitwa Benedetta. Haya, wacha nikuje kwa my sisters, my brothers. Okay. Niambia niharakishe. Huyu ndio mkubwa wangu na ndio first born. Kanaitwa Jenesta. Mimi ndio namfuata. Ndio mkono. Huyu ndio ana huyu anaitwa Patrick, ndio mkono. Ndio anafuatwa na anafuatwa na uskola. Kuna mwingine anaitwa Mkuli. Haya, Mtindi. Veronica. Oh, na kuna cameraman. Huyo ndio anaingia katikati. Then the last born. So how we getting in mkono tu? Niko na my angles. Hao wawili. Sitataja majina. Niko na my brothers-in-law. Hao wawili. Na niko na huyu ni upande wa bibi. Kuna huyu ndio brother yake. Yule ndo bibi yake. Hawa wawili ni masisters wakubwa wa bibi yangu. Oh, yeah. Joy jamani. Yeah.
mtu huyu, huyu ni mama yetu. We are four boys. Na we value her very much. This is my and I'm the smallest. I don't know whether it's small compared to me. I would say it's the youngest. And it's okay. These are our cousins. The oldest cousin. She flew all the way from the US to Japan. Wow. And she has been of a very great support financially. And we are very happy. And we are very happy. And she has other commitments, but she chose to be with us. Thank you very much, Justin. We have my cousin here, Mishi. She's also very dear to us. The mom would have wanted to be with us, but she's a bit unwell. And we'll be praying for her, and we know she's going to be. Thank you very much for coming. This is also my dear cousin, Zaituni. Zaituni is dear to us. I don't know if you're small. You're small. I would say, yeah. Small. And they're still insisting on Tarabu, but now, I think family to the Kikapo, obviously. And they have joined us as our family member. Our watoto wetu, Jeremy, is our first born. There is Sasha, who has been doing a lot of photography around here. Then we have Danny, who is always wanting to use the microphone. And then we have Zoe. So we have, that's family and nuclear family. Sijika ba kuna kitu mwingine. Yeah, I think that is it. Now we have our, obviously, the extended family, my dad and my mom, and we have our cousin here. So the family is very important. For Kajana to be here now, here is home. Sure. Yes, so we will be coming here, obviously, and we are very happy. Kwa na nini. Asante sana. Wow, let us appreciate the family of Joe kindly. Tuwapigeni makofi jamani. Wapigeni makofi mazuri. Ukiona mwenzako apigi makofi jua kuna shida fulani mahali. Sawa. Joe, sijui sasa tusalimie mama. Haya, tusalimieni mama sasa. Tusalimieni mama. Usinione wale wengine wana wanasalimiana. Tusalimieni mama sasa. Haya. Na taarabu. Taarabu. Nyinyi niko na dawa yenu. Dawa yenu ninayo hapa. Madishe. Wape, okay. So, Okay, how are you? Goodness. Tomato messenger, Utapu, what not to be so good.
Kijote na kusu ni hii. Kijote na musu ni hii. Sawa. Okay. Tuanze. Tuanze tena, si ndio? Who is the most handsome man in this occasion? Ikae tuju. Thank you. Wapigieni makofi. Aya, teremusha. Now, who is the most beautiful queen in this occasion? Oh, wapi makofi ya bene. Nani msikua dead crowd. Kama mjui kuriakti ni tawariakti kama potassium pa magnet saa hii. Muriakti, haya. Kufozi issues, guy. Aya, now. Sawa, teremusha. Now, go to the next bit. We are getting into serious matters now. Are we together? Now, when you go going for an out, who's the last person to get out of the bathroom? The last person to get out of the bathroom. Sawa, teremusha.
ukimekoa vio vio kitandi yangi sio usije choba yeshina. Hakuna kuangalia mwenzako kwa maapo. Hiyo ndio mtaanza kuona who said the truth and who said the wrong thing. Haya. Now. But wait, we wish to know your group here and your friends wish to know who said I love you first. Who said I love you? Oh, mwanaume ni kujitetea makofi. Makofi ya jeshi. Nikuja kuvendeka mabe. Now, thank you. Next. Who is the discipline master of the family? Okay. Wacha kuiba mtiani. Tafadhali mimi nitaje hii mchezo. Haya, teremsha sawa jo. Haya now. Nimeulize. In an argument. When you get into an argument. Who is the first one to say, "Babe, I'm sorry." Babe, I'm sorry. Okay, tell me she and to me be wo. I am now. Mtumishi wa Mungu najua nakimbia lakini wacha hii tuseme ukiwa hapa. Now. Guys, this one is very serious. Eh? So listen to me and listen carefully. Eh? It's very much spiritual. Eh? Okay? Ediane, just jiangalie kwa roho, usimame kwa roho. When you go in a church service, eh? When you go in a church service, who is the most likely to be stolen by Satan? A dose first. Nani wa kwanza kudose kwa kanisa? Sawa, teremusheni. Ma BFF si munaona. Kamati si munaona. Now, the last question from MC Toto. Here comes the question. Now, Nacho mnapenda kwenda out. And we know that. Who is the best dancer? Hapo ndio kuna shida. Who is the inueni tu hivyo? Inueni tu hivyo? Inueni tu hivyo. Aya, simameni, simameni, usimwangalie, simama. Simama hivyo, simama hivyo, simama hivyo. Aya, geukeni sasa mwatuambie nani anadanganya mwingine. Tell us who is now, who is not telling the truth now. Who is now? Ati, amekuambia sahi wewe ni dansa mzuri. Oh yes. Twende kasi. Kila mtu aende. Zunga wewe, zunga. Aya. Mumefungana hiyo ni 1-1 sawa hiyo maniu kichwa Arsenal wamepiga ine si ndio songa sawa hii ndio finali penalty sawa piga huwa sawa piga malize show 1 2 3 anafanya nini sadaka tafadhali kwa hivyo tusimame tu sema ombi tuheshimu Mungu Mungu katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tunakuinua kwa sababu ya wema wako umetupatia wakati mwema umetusaidia mpaka hapa tumefika tumeona mkono wako asante kwa sababu ya familia na vile hata wamepanga jambo hili
na pia hata kukaribisha watu. Asante kwa sababu ya ukarimu huo, na pia hata ukarimu kwa familia, kuleta vitu hata kwa familia hii. Tunakuinua, naomba ya kwamba Bwana baraka katika jina la Yesu Kristo, uzuri wako na wema wako ukabaki kuwa pamoja na wao, ukawaongoze, ukawafanikishe. Tunaomba ya kwamba hii ndoa imebarikiwa, itaishi kwa amani, kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Utaitunza Mungu, utaisaidia. Tunaomba ya kwamba Bwana uwe katikati ya hii familia katika jina la Yesu Kristo. Unatuongoza ya kwamba Bwana tukikuweka mbele katika mambo, na wewe Mungu unaleta uzuri wako, unaleta baraka. Naomba ya kwamba Jehova kila hatua ya maisha yao kaibariki. Hawa watoto Mungu wakaendelee vizuri na masomo. Tuomba ya kwamba Bwana hawa watoto watakuwa hata na favor yako, watakuwa Mungu wakiendelea vizuri katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba Bwana baraka kwa hii familia. Tunaamini ya kwamba Jehova hivyo wamefanya ibada hii. Tunainua madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Na pahali madhabahu yako imeinuliwa, Mungu unatawala. Tunaomba ya kwamba ukatawale kwa hii familia. Tumeomba na hata kwa mimi. Amen. God bless you so much. Thank you.
pamoja watapeana hatuwazi jio hiyo sasa uwashangilie wapigie makofi pole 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 kama ni mwongeze mpino Aya tena mtuoneshe Wapigieni makofi Okay, sawa Nataka wapee wazazi Daka kidogo muna umeenda Ninatua nitumia daka kidogo sana Mama yao mutaya Mama yao mutaya Muradi nanga ya mutaya Nanga ya mutaya Nanga ya mutaya Muradi nanga ya mutaya Nanga ya mutaya Nanga ya mutaya Muradi nanga ya mutaya Nanga ya mutaya Nanga ya mutaya Ayurani kufiririnda Kwa mwani ya kufiririnda